kukamatwa kwa gavana wa US Ngishu Jonathan Pie na aliyekuwa naibu wake John Barorot. Hati hiyo ilitolewa na hakimu mkuu mwandamizi Peter Ndege wakati wa kesi hiyo ilipokuwa ikisikizwa. Upande wa mashtaka ukiongozwa na Angeline Chinga ulisema wawili hao walikuwa wamefungwa na kutakiwa kuwepo mahakamani lakini hawakuwapo. Upande wa utetezi katika kesi hiyo ukiongozwa na wakili Stephen Bunkei ulitaka hati ya kukamatwa itolewe wakisema wawili hao walipuuza maagizo ya mahakama ya kufika. Ndege alikubaliana na upande wa utetezi na kutoa hati hiyo. Stephen Led, Edwin Betts, Hilary Kiyo, the Warrants for the idea of issue against him, fulfilling to honor the one time.